22 November ayaa maanta oo kale dunida odil waxa ka bilowda xuska 16 maalmood oo looga hadlayo wacyigelinta bulshada ee la xiriirta kordhigida xadgudubka dumarka loo geysto munaasabad lagu maamuusay maalintan ayaa waxay ka dhacday magaalada Mombasa iyadoona ay soo qaban qaabeen qorrada ay ku mideysan yihiin bulshada rayidka ee gobolka xeebta Evans Kansena oo ah madaxa ururka xuquuqul insaanka ee Kwacha Africa ayaa isagoo kulankani ka hadlay waxa uu sheegay in tacadiyada iyo xadgudubka loo geysto dumarka ku nool gobolka Waqooyi Bari inay tahay mid ay aad u walwalsan yihiin isla markaana ay ugu baaqayaan odayaasha dhaqanka culimada diinka iyo weliba sidoo kale laamaha amaanku inay hal saf uga soo wada jeestaan kuwa kufsiga dumarka u geysta deegaanada gobolka Waqooyi Bari ikifika wakati wa haki za kina mama wazee wanakaa badala ya hivi kwa sababu rape ni police case rape si kesi ya kuwa iongelewe kijijini kwa hivyo ningesema kwamba viongozi wa dini kama vile mashehe na kiongozi wa dini yoyote hata kwa mkristo ikiwa mtu amebakwa hiyo ni kesi ya kwenda polisi sio kesi ya kuwa iongewe katika jamii na ifanywe kijamii na ishie hapo hiyo ni dhuluma kubwa ya wanawake ambao inafanywa wanawake kule sehemu za northeastern katika hizo area zote na ni tafadhali tusikuwe na kisingizio cha dini kudhulumu kina mama. Kina mama wana haki zao hata katika dini pia wamepewa space yao. Kwa hivyo tuwape nafasi ya wakina mama wasifanywe hizi dhulma kwa kuwa wao ni wanawake. Kiwa mtu amefanyia dhulma mama basi ni vizuri iwe ni police case ili kila mtu akapate haki kulingana na vile ambavyo inatakikana. Wacyigelinta 16 maalmood ee soo socota socon doonta kuna ay kaan doonta 10ka bisha soo socota ee December ayaa waxay qaramada midoobay aqoonsatay in laga wacyigeliyo dunida idil xadgudubka dumarka ka dhanka umuhimu wa sherehe hii katika jamii ni kwamba jamii nzima inatakikana ijue kwamba leo ni siku ya kuadhimisha siku 16 za kung'ang'ania haki kwa hivyo sherehe hizi zinaendelea mpaka mwezi wa Disemba na ni muhimu sana kwa jamii ili wakaweze kujitokeza wakaweze kutoa sauti zao na kujitetea katika pale mahali ambapo wanafinywa aidha na serikali ama na jamii as a whole kwa hivyo ni muhimu sana watu wajitokeze na sana sana kina mama wale ambao wanadhulumiwa kwa mambo ya kubakwa na mambo mengi ambayo yanaendelea katika maisha yao lazima wajitokeze ili wakaweze kutoa sauti zao saidiki iyadoona ay kulankan ay kasoo qayb gareen qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolkan xeebta gaar ahaan magaalada Mombasa Maxamed Cabdi Bootan warbaahinta Ista magaalada Mombasa